guys, welcome back to my channel. If you are new here, my name is Winnie, and if you are a returning subscriber, thank you so much for the support. Leo nimeamua kufanya sit down video because sijakuwa nikiupload video for a very long time, like a month. Hiyo ni taking time kubwa sana, hata nimesahau kushoot vile nini naitwa nini, ku vlog ama ni kushoot ama nini. Yeah, I'm feeling uncomfortable. Anyway guys, so hope mta endelea kusupport channel. Sasa hivi kwa 2022 lazima tufanye new content. So guys, niko hapa kuambia I'm back. Hiyo mwezi nilikuwa nimejipia ka break kidogo kwa sababu nilikuwa na lot, nilikuwa na go through. Hiyo mwaka ya 2021 ikiisha hivyo haikuwa mzuri. So I decided to take a small break, but I'm back guys. So nataka mniambie kitu moja hapo kwa comment. Mnataka what kind of content? Mnataka loyalty test, niende na loyalty test, nifanye interviews like inspiring stories ama people watu wenye wana go through something, yeah? Mniambie hapo kwa comments, na kama uko na ka content tofauti you want me to do, mniambie hapo, nitajipia like 3 days nione vile mtasema. Kama hamta niambia, naweza endelea na loyalty test ama nifanye tu yenye nitasikia. Sasa hii ndio nataka kufanya 2022, hiyo ndio nitafanya. So thank you so much, umekuwa umesupport channel hata kama sijakuwa nikiupload video. Wenye wamekuwa akisubscribe, asante sana, na mcontinue kusupport channel. Sasa siendi tena, lakini lazima mnipe 3 days ya kufigure out what I want to do with my channel. Bado sija decide kabisa the nini content yenye nataka. Nataka ile content nitaanza saa hii ikue, I'm looking for something yenye itakuwa ita nini itafanya channel yangu i-grow yani. Lakini at least nimetoka mbali yenyewe. So thank you so much for the support. Sina mengi ya kusema anyway. Tonane kwa hiyo video nyingine. Na make sure mniambia content zenye mnataka hapo. Yeah. Bye guys, until next time.